tusikie gavana wetu mtarajiwa. Asante sana UDA. Haya haya haya, tusalimiane na ile salamu yetu ya UDA, sawa sawa. Harambe! Harambe! UDA! UDA! Eh, kweli wewe ni chao? Hai, ando make tu mwaseo. Mwati ndata. Mwena ise mwenda kuona chief hustler. Nemu amuona. Eva! Eva! Eh? Kweli naona leo watu wa Kitui mmechangamka. Unajua your excellency, sisi watu wa hii eneo tumehangaishwa sana. Ukiuliza hawa watu kama wako na maji, mko na maji? Kuna dawa katika hospitali yenu? Hapa Kitui town kuna siwa? Watoto wani wanasoma bila stress? Na nyinyi watu wa Kitui tunaingianga hizi mashida kwa sababu tumezoea kudanganywa. Tunakaa huko ndani kwa opposition, sawa sawa. Ati saa hii juzi tumesikia eh? Inyo nemo kuiwondo nguwasia. Ati saa hii munasikia ati tunaambiwa Wakamba wamenunuliwa, wameingia Azimio. Nyinyi watu wa Kitui town mmepata pesa? Mumenunuliwa kweli? Sini mkate na mandazi ananunuliwa? Watu gani wananunuliwa kweli? Kwa hivyo sahi tunasema hatupangwingwi, tutaingia kwa William Samoe Ruto. Tutaingia kwa hii chama ya UDA ndio maisha yetu yende mbele. Si sawa sawa? Hapa tumekubaliana. Sasa wacha tu wenzangu, wacha tufanye hesabu kidogo. Kama yule mtu wa kitendawili yule kwa Azimia yule. Kama alishindwa kura akiwa na Musalia na Wetangula. Sasa nyinyi watu wa Kitui mnaona anaweza pita kama hawako? Mnaona anaweza pita kweli? Mnataka kukaa nje ya serikali miaka ingine tano? Eh. Ndio tumekuja hapa tukiwa na William Ruto, tuombe kura zenu za president. Ndio tukuhakikishe this time tumeingia sawa sawa. Kumalizia. Mbaitone mwesio ndo tukenge tweko. Okay, tuitio wo. Mwakengi wene ndengo. Mwakengwa na malelo, maloli mau kwa ngombe. Tio wo. Mwakengwa na mafactory mau soibi ya kalobo. Ni mwakuatie wea. Eh? Mwakengwa na ndawasi ya ukuna chao. Ngongoni. Inyo priorities yenu ne ngongoni kweli. Mwasio kama wake ngwa inge ngombe sienu ne sio bande vyo ne sia sia ye ne sia sia ye mwaka otwe bange ni echa kebela changaba na Kitui county tamweke ne Mungu atakuoko ando make Kitui totavesi ando maito. Asanteni sana, Mungu awabariki, na tutarudi tena na tena. Asanteni sana. Wacha ni muite ndugu yetu.